Wanaje leo si ndio Yesu ndio Yesu kafa, kaibiwa, au kameuzwa. Ameuzwa leo. Ameuzwa leo. Ah! Eh, apo mfikiria sababu Yudas sasa ana hela. Yudas ana hela. Eh, ah, Iskarioti. Judas ni sisi. Nipi ninge naye. Eh, ni sisi. Nipi ninge. Ongea na kaka. Hello Judas. Ni sisi kama ulivyoambiwa ni sisi. Sasa mimi nilikuwa nakuambiaje Judas? Jambo bwana. Iskarioti. Usikate simu, unajua ushaomoka, usikate simu. Jesus is Lord. Eh, niko na kakangu tumewaza. Naona leo ushamuuza Yesu kwenye point. Eh, sasa ile kwenye hela, sasa pale kwenye hela sasa Judas. Naomba tuwe pamoja dini moja. I am a kelebe. I am a kelebe. I am a kelebe.